Justina. Hai. Mambo. Poa sana. Vizuri? Vizuri kabisa. Yes. Nimekuja huku kwa Ringtone. Nimesikia kuna party. Wewe ngoja wewe. Songeni huko nyuma. Ni nini mbaya? Songeni huko nyuma. Ngoja relax. Relax. Shushu nani Justina umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kuonana na Ringtone. Ringtone nikwambie kitu. Sikiza. Nimekuja kuonana na Ringtone. Ringtone nani wako? Tulia. Ringtone nani wako? Tulia nikiongea usiongee. Unamwona kama nani? Sisi tumechama. Hapana, nimekuja kuonana na chama. Ni boss wangu. Mimi chama na ameniharibia ndoa yangu na bilionea. Alikuwa anaandika message mpaka usiku wa manane anataka kushusha nyavu mpaka Kilindini. Bibi ya chama niko France. Leo kuna party nimekuja kumshushia nyavu. Bibi ya chama niko France. Nimekuja tushushe nyavu. Bibi ya chama niko France. Bibi ya chama niko France. Bibi ya chama ni Mkongo. Bibi ya chama ni Mkongo iko France. Aliniambia ananipenda. Aliniambia ananipenda. Muda mimi kama nakasirika. Tunakasirika huyo. Nataka niingia kwa gate. Left zote niongee. Wewe sikiza. Tulieni niongee. Wewe umeharibu town nzima. Wewe umeharibu nani? Mimi najua Ringtone siwatambui. Toka hapa. Siwatambui. Kwanza wewe uko na mdomo sana kama unasema nini jana? Unaongea kama mama. Toka hapa. Unamtoa chao ya rais, unamtukana. Unamtukana chao ya rais. Huyu anataka na mama. Lazima hapa hakuna huyu hapa. Hakuna kulia. Hakuna kulia. Chama bibi yake iko France. Chairman iko na bibi France. Chairman unakuja kuvunja bibi ya France. Chairman iko na bibi France. Bibi chairman iko na bibi France. Weka CASYPOOL. Ringtone. Nimekuja party yako. Sawa. Mambo ya kwanza kusema nimekuharibia ndoa staki. Hii mimi ni gospel artist, mimi ni chairman wa gospel. Nili-invite watu wote wale ambao wanaweza fika. Lakini sasa mambo ya kusema tumekuharibia ndoa si hatujui, mwenye una date hatujui, mwenye unaolewa naye hatujui, si hatuna habari. So the thing is lakini unaweza nioa. Wacha tuseme chairman bibi yako siko France. Chairman mchumba wako siko France ni Mkongo. Hii ni nyumba yetu sisi wote wana injili, waibaji wa gospel. Hii ndio nimekuja kwa Ringtone. Kwa leo Justina tuingie tukutoa. Kwa leo kwa drama tutaki. Chairman. Hakuna kuaga. Ringtone Hakuna kuaga. Acha niwe. Hakuna familia ya France. Hakuna kuaga. Bana. Hii ni nyumba ya gospel. Acha ni welcome. Hii ni nyumba ya Bwana. Injili lazima tuhubiri. Hata kukiwa sikukuu hizi ni welcome. Twende ukae pale.